Jambo guys, this is your guy Zeki. No, kino na reflector wewe jua tumeingia mtaani hapa pale wasio napiga hustle. So leo tuko mtaa gani? Tuko Umoja Market. So ukiangalia hapa hii ni base ya wasema hustler wanatafuta job. So nataka leo tuwa meet, watuambie hustle zao ni gani na zile challenges wana so, face. So karibu bro kwa show. Nipo sawa. Tuambie unaitwa nani na hustle yako ni gani na hii area yako ni gani? Mike ni yako bro. Okay. Kwanza kichwa kwanza, maisha imekuwa ngumu sana. Kwa jina ni Hudson Kigode. Na naishi hapa Umoja One Market. Ambapo hata hii maisha ambayo tunaangalia imekuwa hard kwa wazee, hata kusomesha watoto imekuwa ni ngumu. Sio mambo ya unga peke yake. Na tunashindwa sasa, serikali inatupelekaje? Kwa sababu tukisoma hata wimbo wetu wa taifa tunasema haki iwe ni ngao na mlinzi wa maisha yetu. Hatuoni tukiwa na haki. So hii area buda mnaona wasee wamekaa hapa kila siku, naona gapa hapa, huwa mnafanya nini? Hapa kama mimi ni plumber, nafanya kazi ya plumbing, lakini hamna kazi. Na wengine wanatuambia ati watoto wetu wa university wakuja katika mjengo na waze, sisi wazee wenyewe hatuna kazi. So ni challenge gani mna face hapa sasa? Challenge hapa ni kuumia, ndugu yangu. That's our challenge now. Poa sana. Karibu kwa show. Mtoto mwenitwa nani na hustle yako ni gani bro? Majina yangu ni Dennis Musao. Na hustling kazi ya transport. Kuhamisha watu ama kubebewa kitu kama kutoka sehemu tofauti tofauti. Hiyo ndo asolini yangu, niko area maeneo ya Umoja One Market. Sasa maisha sasa hii imekuwa ngumu, kazi hakuna. Tukiangalia tunaona venye situation iko. Tukiangalia watu tuko wengi mtaa hivi, maasolini wako mtaa wametulia. Sasa tunaendelea tu hivi kutafuta tu unga tu kidogo kidogo, ile nya tuzui venye itakuwa. Juu unangoja mtu auzui atakuja siku gani? Sasa tu lazima watu wajitume. So ukiangalia hii situation kama saa hizi, maisha imekuwa hard na kuna maandamano, imewaffectaje kijobu? Kijobu maisha saa hii, tukisema hata kama ni maandamano tu. Maandamano ni sawa, lakini hatuoni venye tunaweza tulia kukiwa hivyo juu. Sasa unaona siku ya maandamano kazi hakuna, uwezi toa gari uende ukasol. Hiyo ndio shida yenye iko sasa. So imewaaffect, lakini wewe una join maandamano kweli ama wewe usupport? Siezi, naweza support lakini but siezi support kwa sababu mimi ndio naumia, mimi mraia wa chini kwa kawaida. Naweza support lakini mimi raia wa chini, mimi ndio naumia. Ndaenda maandamano na sizui ndakuja kula nini? Ni sawa sawa, ina mambo bro. Tumeshukuru na make sure wasio subscribe na wameshare hii video, si ndio? Sawa, thanks bro. Sawa, karibu bro kwa show. Tutatambua unaitwa nani na hapo Umoja Market unafanya kazi gani hapa hivi pale mnyuka. So karibu bro. Kwa majina naitwa Simon Motesia. Mimi ni jua kali labor center. Sasa hapa tunakuja kujanga kuangalia kama tutapata unga. Tujikimu maisha yetu. Lakini challenge hapa. Kazi unalashinda siku mzima, kesho ukuja ukose, kesho ingine. Yani ni bahati na siku. So unamaanisha mnakaga hapa, mnangoja mtu akuja waitie job? Tunakaanga hapa juu labor center najulikana hii area. Tukingoja mtu mwenye anako na job akuja atuite. Lakini saa zingine akikosekana, unaweza kwenda nyumbani bila. So kazi gani sana sana watu kujiwa hapa zinapatikana? Kazi ya plumbing, ya mason. Kazi ya painting, kazi ya steamer, vitu kama hizo. So kazi. Our technicians wote wako hapa? Wote wako hapa. So kama hii maandamano yenye inakam kesho ama na hizi siku zinafuata, ni challenges gani zenye zimeharibia job hapa? Sasa unajua watu watakuwa na uoga sasa. Utakuwa tu hapo, uko tu hapa hivi. Uone venye utakutaenda, lakini unajua sisi hatuwezi support maandamano juu bado watu wanaanza tunaanza kuandamana na wao. Ndio tunategemea sasa. Ni kweli. Sasa unajua hatuwezi, lazima tukue tu hapa. Sasa haina mambo. So unaweza advice nini wa jamaa wale wako pale mtaani wataki kuja hapa kutafuta job? Hawa jamaa hapa mtaani wao wamekaa tu idling hapo. Wanaanza kuja hapa kama mtu ana kitu ya kufanya. Akuje tujaribu bahati, hapa unaweza pata kazi ya mjengo ni kitu kama hiyo. Badala ati ukae hapo unangojea watu usiku wapokonye. Hiyo sio poa, si ndio? Hustle ya kawaida yenye ukikuja tu hapa hivi unapata kajoba, hata kama ni ya kuchimba mgodi hivi, kubeba mawe. Sina kuanga tu tuko ready, tubangui mtu yote. Sawa. Sasa ambia wasi kitu watu wa nyumbani. Sasa mimi nawaambia maandamano hata kama itakuwa kesho, ujihadhari sana. Juu sio, mimi sioni kaiko na faida. Any change na faida yote itabadilisha.